Hiyo nayo ningesema ya kwamba kuna ile ambao tumeona siku ya leo ya kwamba akina Moses Kuria, akina Rigathi wamekuja kuogea siasa na wamekosea sana. Kwa maana wakati mtu analia hastahili kuletewa mambo ya siasa ama mambo ya kuletewa mambo mabaya, anastahili anashikiliwa kama mtu ambaye anaomboleza. Kwa hivyo kwangu ningesema ya kwamba kuwe na washauri ambao watashauri hawa wanasiasa, kwa maana wamekosa heshima. Kuna watu na wamekosa heshima sana ambao walikuwa wamelipwa ni wanasiasa kidogo, ili wakati Munya amesimama kuongea speech ya president wamkosee heshima. Tumeona ya kwamba hapa Mount Kenya William Ruto pamoja na timu yake wamekuja mpaka hapa kukosea president heshima hapa. Na mimi kile ningesema ni ya kwamba hata kama wanataka hizo viti, wajue ya kwamba sometimes a country is more bigger than any individual, and respect is the bridge of everything, especially for us young people, youth na watu wengine. Tunataka tuone mfano mzuri wa kesho, lakini si kuona ya kwamba hiyo timu yote ya Ruto ambayo inasema ina msupport haina heshima. How can they lead without respect? President ametuma Munya, sisi hatujui venye wanakaa huko. Akituma Munya, he had a good, very good reason ya nini ametuma Munya na kulikuwa na Ruto. Sasa kukuja pale kutuambia sijui nini, mara angetuma sijui Ruto, mara hatutaki kujua. Tunataka, we just wanted to know the information ya Uhuru, Muigai, Kenyatta, period. Hizo zingine ni madoido zenu na huko. We are very bitter about that. Kama sisi watu wa huku Kiambu, we are very bitter about that. Moses Kuria, mark my words. Kama wewe leader wetu, haujatuonyesha kitendo ya heshima hata kidogo. Hujaheshimu hata ule mama tulikuja tumekuja kuzika. Mheshimiwa mwenyewe akaamuka akasema hataki siasa kwa mazishi ya mama yake, anataka mama yake azikwe na respect. Kuangalia huyo nani Moses Kuria akaamuka, siasa zake zile za shilingi nane, akaanza siasa, tulikashangaa. Ndio leaders wale watatuongoza kweli?